Nilinunua rati. Niliambiwa ukikunywa hiyo nakufa. Nenda nikabai ya 5 bob, nikakuja nikaweka kwa maji. Nikakunywa, nikaenda nikalala chini ya mti. Okay, nikapata tu niko sawa tena. Kuna wakati nikaenda na huyu rafiki yangu, sikuwa nimejua amebeba kale kadawa. Tukaenda, bosi mwenye alikuwa amekaa na mimi alimuona kuna pesa sana. Akamwekea hiyo kamchele kwa glasi yake. Kumbe ule mwenye ako naye ashamuona. Kwambia tulipigwa. As a mother, you will do anything for your children, and today we are here to hear the story of Brenda Juma, a mother of 3 who says she's doing some of the most unpleasant things just to fend for her 3 children. And she's here to plead with us for help, to help her raise her children in the best way she knows how. Welcome to today's episode of My Story. My name is Yvonne Kawera. Tuambie jina lako na kule unatoka. Naitwa Brenda. Natoka Bungoma, nimezaliwa huko. Lakini hapa ndio makazi yangu hapa Limuru. Umelelewa Western Bungoma. Ukiwa na sisters wangapi, brothers wangapi? Wazazi wako walikuwa wakifanya nini? Tumezaliwa 3 kwa mama yetu mkubwa. Niko na sister mkubwa, alafu na my brother, alafu mimi nikamfuata. Okay. Na umesoma mpaka umefika wapi? Nimesoma hadi 5. Class 5. Then nini kafanyika? Then nilikuwa nalelewa tu na watu tofauti. Si kulelewa na wazazi. Kwa sababu mama yangu alikosana na baba yangu nikiwa mdogo. Sasa hivyo ndio baba yetu alikuwa anatuambia walikosana mimi nikiwa na 6 months. Sasa huyo brother yangu ndio tulimelelewa mimi na yeye na baba yangu. Alafu huyo my sister ndiye alienda na mama yetu. Maisha ilikuwa aje ukilelewa na babako? Ilikuwa ngumu. Nikala hapo nikiwa mdogo sikuwa najua, lakini maisha ilikuwa ngumu. Kwa zini kuja hadi tukasurvive tukakuwa wakubwa. Baba yetu anasema alikuwa anaenda na tufungia kama kwa nyumba. Anaenda kutafuta job. Anafanya then anarudi, anatufungulia. Anatufanyia kila kitu, alafu then anarudi wapi? Job. Hivyo tu. Hadi venye nilikuwa nikafika hadi 4 years. Tukatoka huko kwenye alikuwa kazini, akatuleta kwa baba yake. Tukakaa huko. Sasa tukakaa huko na yeye then akarudi wapi? Akarudi kazini, akatuacha huko. Ya karudi. Akaenda akakaa huko, akakuja na mama mdogo. Tukakaa na yeye, akatuleta tukakaa na yeye. Lakini hatukuwa tunakaa poa. Alikuwa anatreat vibaya. Alikuwa anatreat vibaya, lakini hata tunashukuru Mungu tuko wazima. Hata kusoma ikawa shida, lakini ni venye si kusomea huko na si kulelewa hapo juu. Ilifika mahali si akapata watoto mapacha. Tukaanza kuambiwa tulee watoto badala ya kwenda shule. Hapo nilikuwa na 6 years. Hapo nilikuwa najijua. Sasa baada ya kulea watoto, unajua sasa hapo hujaweza kubeba mtoto ati. Mtoto wa 6 years unajua haizi inua mtoto na nguvu eti. Sasa mimi nikafanya nini? Nikachukua mtoto, akanipea mtoto akilia. Akasema nimbembeleze. Mtoto naye akanikwepa, akaanguka. Nilipigwa hiyo siku, nilipigwa vita sana. Nilipigwa. Sasa siku moja tulikuwa tumeenda na aunti yangu kwa babu yake. Tulikuwa tumeenda, yeye anamuita uncle. Sasa sisi tunamuita babu. Tulikuwa tumeenda huko siku moja mimi na yeye. Sasa tulienda huko tukakaa huko akifanya vibarua, tukarudi tena kwetu. Juu nilikuwa namshikia bado mtoto wake. Sasa akasema hapana, turudi nyumbani
maybe unaweza takiwa uende shule. Sasa kurudi tena nikaona hapa mateso imekuwa mingi. Sikabidi sasa nifanye nini? Mimi nitoroke tu niende kwenye nilikuwa juu niliona huko maisha ika at least haupigwi, unapewa food, unakaa maisha mazuri na wenzako. Ulitorokea wapi? Sasa nikatorokea kwa huyo babu ya huyo ango yake kwenye tulikuwa tumeenda na yeye. Kufika huko life pia ikawa mzuri. Juu ulikuwa unakunywa breakfast, lunch unapewa, supper. Lakini kwetu huko upewe hizo. Ukipewa supper ni hivyo hadi kesho. Hii chakula ingine mtakuwa mnatembea huko kwa msitu, mnapata ndizi imeiva huko mnakula. Mnachuna mnakula. Sasa nikaona huko ika at least nikarudi huko. Huko nayo chenye nilikutana nacho ni ngumu pia. Ndio huyo social nipeleka shule soma hadi class 2. Sasa akasema usiku tumpeleke disco Matanga. Tukaenda huko na vijana wake wawili basi na mimi. Tukaenda huko tukakesha hadi asubuhi juu alikuwa anauza pombe. Hadi asubuhi tukakuja. Kufika kwa nyumba akasema pesa yake imepotea. Alikuwa amefunga kwa shuka, pesa ana. Sasa au vijana wake akasema hapana, ni Brenda ndiye anajua hizo pesa kwenye ziko. Nilipigwa hiyo siku. Nilipigwa vibaya sana. Naona hii nasikia hapa. Sijui kama unaweza ona alama. Na hii hapa nilikatwa na jembe. Hiyo time. Nilipigwa nikatorokea kwa neighbor. Lakini alinikuta hadi huko. Alinitandika sana. Sasa hiyo siku nikatorokea tena kwa msichana yake. Ni kama kutoka hapa. Kama kutoka hapa kwenda unaona Kayole. Wenye umetokea Naivasha. Ni kama kutoka hapa kufika pale Kayole. Lakini nilienda mguu nikafika. Jie pia alikuwa anapenda nikae na yeye. Sasa nikakaa na yeye tukaishi vizuri sana. Na alikuwa ananipenda. Lakini shida yenye ilitokea kunilipia shule ilikuwa ngumu. Unafanya kazi zote, asubuhi unaweza enda shule umechelewa. Unapigwa unaingia. Sasa kila siku utakuwa unapokea viboko ya mwalimu. Juu kama hujamaliza kazi huwezi enda. Lazima umalize kazi yote ndio uende. Sasa siku moja nilala nikifanya kazi ili niwe nikienda mapema. Hivyo tena hataki. Wengine wasiwa analala au ukifanya kazi. So ulitoka huko lini? Sasa nikakaa tu huko. Nikakaa tu. Watu wakivuna mahindi, tunaenda kwa shamba yao. Tunaokota hiyo mahindi yenye wameacha kwa shamba. Nikuje nikongoe niuze. Si mtapata kitu. Ya kubai kama uniform ama tuseme vitabu. Lakini mimi shule nikasomea hii ya Kibaki. Kutoka class 3 hadi class 5 nilisoma tu ya Kibaki juu hapo tu kwa tunalipa. Siku moja akakuja shule akasema mayatima na wenye hawajiwezi watapata uniform. Mwalimu alitangulia kunichukua. Nikaenda nikapimwa uniform 2. Alisema tu ikuwe kama ya msichana wake lakini atanipea. Sasa nikaenda hapo wakatuandikisha majina. Nilipigwa vita bado nyumbani. Ndio hiyo. Kwa nini nilienda hapo ni kama anisaidiange lakini unaona nilikuwa na uniform imeraruka. Huko nyuma nimepigwa mapanja. Sasa nikasema hapana acha tu niende pia mimi nifanye nini? Wakiandikisha wale pia mimi nilikuwa hapo. Na mwalimu alisema nipitie kwa wale. Nikapimwa hizo uniform, nikaendelea na kusoma. Shida yenye ilikuwa ikitokea pesa ya mtihani.
siku ikifika ya mtihani, aidha nikose kuenda, niambiwe hapana, mimi niko naenda mahali fulani, itabidi wewe umekaa na watoto, sijui nitarudi lini. Sasa ndiye yangu ndiye ananiambia. Sasa kila siku walimu ananiuliza, wewe mbona wakati wa mtihani unachelewa kukuja shule? Lakini nilikuwa nikipewa hivyo mtihani nafanya tu vizuri. Na wakati sikuwa hata nasoma hadi kila siku naenda shule venye watoto wengine. Sasa nikawaambia hapana, iko hivi. Akasema tutakuelewa tu. Sasa wakaanza kuambiana na walimu nikichelewa shule nisiwe napigwa. Hizo uniform zikakuja zikaisha. Sasa chali mmoja akanikuta, akaniambia naweza kukusaidia. Siku hiyo sasa sikuenda shule kwa sababu tulifukuzwa pesa ya mtihani. Alikuja kaa nimekaa nje, akaniuliza nini unawaza? Nikasema hapana, mimi nimeambiwa pesa ya mtihani, nikienda nyumbani sitaruhusiwa nirudi. Akaniuliza pesa ngapi? Nikamwambia. Akasema nitakusaidia. Yeye alikuwa wa form 3. Mimi nilikuwa class 5. Yule kijana akanisaidia, akanilipa, akanipea pesa, nikaenda nikalipa mtihani. Alikuwa na sister yake, tulikuwa tunashiriki kanisa moja. Sasa si baba yake ni pastor. Sasa hao pia walikuwa wananisaidia, lakini wananisaidia chini ya maji, unaona. Wakanisaidia, tukatokea tena na naitwanga Kesha. Huyo msichana wao sister yake akakuja akaniita, akaniambia twende, kuna kesha mahali na tunaenda wote kanisa mzima. Akasema haina shida, nitaomba andi yangu ruhusa, akikubali tutaenda. Alafu sasa nikaomba andi yangu, kwa andi yangu akasema hapana, wewe utakuwa tutaenda lakini utakuwa unakaa na mtoto. Nikasema haina shida. Sasa siku wakati tulienda hivyo, huyo kijana alikuwa amechukua nyumba huko kwa kesha. Huko ya rafiki yake. Sasa amebai pombe huko. Akatupea pombe tukakunywa sana. Sikuwa nishaikunywa pombe. Tulikunywa sana. Sasa mimi nilikuwa naekewa soda. Sikuwa najua ni nini, lakini alitubaia mingi sana tukakunywa hadi nikajisahau. Sasa ikawa tu nimebaki mimi na huyo kijana. Hao wengine wote wameenda. Sasa nikamuuliza mbona tumebaki sisi wawili tu? Hati hapana, ni saa ya kupumzika, kila mtu ameenda kupumzika. So unaona? Sasa hiyo siku ndiyo alinifanyia kitendo hiyo kibaya. Kutoka hiyo siku sasa maisha yangu ikaanza kuharibika hadi wa leo. Alikuwa anakuforce ama mlikubaliana tu? Hapana. Aliniforce kwa sababu niseme hivyo. Hiyo siku hata najielewa, lakini kufika zibunde nilianza kujihisi machungu. Hiyo sehemu ya siri nilikuwa najihisi hata kutembea ni shida. Ulijaribu kuambia mtu vile kumefanyika ndio maybe wakusaidia? Andi yangu ndiye aligundua. Aligundua hiyo siku. Akaniuliza mbona uko hivi? Nikamwambia hapana. Juu alikuwa ameniambia nisiseme, nisiongee chochote kumuhusu. Nikiongea ataniletea shida. Anaweza niua wakati wowote. Nikisema ni yeye alikuwa na mimi. Sasa nikamwambia tu hapana. Nahisi tumbo vibaya. Hivyo tu. Sasa baada ya miezi 3 akaona tu nimebadilika. Si yuko kawaida. Nimenenepa. Lakini sikuli, nikutapika tu. Nikikula kitu natapika, nisikia harufu natapika. Akasema twende hosi. Kwenda, niko na mimba. What? Niko na mimba yake. Sasa kutoka hiyo siku maisha yangu ilikuwa mbaya sana. Ndio akaniambia, ukitaka vizuri ukae na mimi, hiyo mimba ufai ukae nayo. Siwezi kukulea wewe na mtoto wako. Itabidi umefanya nini? Umeondoka hapa. Na sio siku ingine, ni leo. Kwa hiyo siku jioni. Sasa mimi nikamuuliza naenda wapi? Akasema hapana, babaka asikuja kukuta hapa. Ujue kwenye unaenda. So uliamua kwenda wapi?
Nilinunua rati. Niliambiwa ukikunywa hiyo unakufa. Nenda nikabai ya 5 bob, nikakuja nikaweka kwa maji. Nikakunywa, nikaenda nikalala chini ya mti. Okay, nikapata tu niko sawa tena. Nilikuwa nasikiza tu nitakufa saa ngapi juu sasa hakuna mahali naweza enda. Sasa ikafika usiku nikapanda juu ya mti nikalala huko. Kuna mama alikuja kufunga mbuzi. Asubuhi akanikuta hapo kitu saa 2 asubuhi. Akaniuliza, nini unafanya hapa asubuhi na unatetemeka hivi? Nikamwambia hapana, mimi nimekosea. Akaniuliza, umekosea nini? Nikamwambia mimi nimekosea, niko hivi. Sasa unaona siwezi enda. Niliambiwa hata ukiwa na mimba huwezi enda kwa mtu na hakuna mtu atakukubalia. Sasa nikamwambia tu ukweli, mimi niko hivi, nimekosea aunti yangu na amenifukuza, hakuna mahali pa kwenda. Nilikuwa na hiyo mimba ya miezi 3. Akaniambia hapana, twende kwangu upate chai alafu. Sasa akaniuliza kama naweza fanya kazi ya nyumba. Sasa mimi nikamwambia niliambiwa na aunti yangu juu mtu wa mimba atafanyangi kazi. Ndio maana nikafukuzwa. Akasema hapana, mtu anaweza fanya kazi hadi siku ya kujifungua. Nikamwambia ni sawa. Tukaenda na yeye, akanisaidia nikaoga, kama sasa akanipeleka kwa mtoto wake, kwa msichana wake LD. Wakaongea naye akasema nimepata mtu wa kusaidia kazi za nyumba, si anaweza kuja kufanya. Msichana wake akaitika. Tukakuja. Kafika pale, wakaniacha hapo kwa nyumba, akaenda kuongea na mamake. Mamake akamwambia venye niko. Yeye pia akanikubalia. Sasa akasema atakuwa ananipea 5,000 kwa mwezi. Nikakuja nikafanya kazi, tukakaa kidogo, akanipeleka hosi. Juu aliona ni kama nikuchoka, siwezi kazi vizuri. Kunipeleka, akaambiwa huyu ako karibu, hata hii wiki haiwezi isha. Kufika, yeye pia akanigeuka. Alinipea 2,000 na alikuwa ananiwekea hizo pesa. Aliniambia hapana, nitakuwekea hizo pesa hadi venye utafika siku ya kujifungua, nitakupea na wewe mwenyewe utajua kwenye utaenda kujifungua ujisaidie na hizo pesa. Siku yenye tulienda wasi tukirudi, alinipea 2K. Tena nikunirushia, akaniambia buto, kumbe wewe unaweza saa wakati wowote. Atienda tu. Sasa mimi nikamuuliza sasa naenda wapi na hizi pesa? Akaniambia mimi sitaki kujua, wewe enda. Nikatoka na baki yangu nikaenda. Kafika njiani, jamaa mmoja akakuja, giza ilikuwa inaingia. Anapeleka bike ya boda. Akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia mimi hadi nika hapa sijui pale naenda. Akaniambia naweza kukusaidia sasa hivi ni usiku, utaenda wapi? Naweza kukusaidia mahali ulale. Nikasema kama inawezekana utakuwa umenisaidia sana. Akaniambia twende kwa sister yangu. Akanipeleka huko. Hiyo sister yake akanipokea vizuri. Nikakaa huko siku 2. Juu yeye aliniambia atanichukulia nyumba. Nikaa hapo siku 2. Ya 3 atakuwa amekamilisha kila kitu. Nikasema hii ni Mungu tu. Akakuja akanichukulia nyumba, akanibaia vitu tu za nyumba. Sufuria 2 hivyo tusahani, vikombe na jiko. Na food akaniletea. Yeye pia akasema atakaa hapo. Tutakuwa tunakaa na yeye. Nikasema hapo ni poa tu, kwa sababu kwa akili yangu nasema sasa na mimi naenda wapi? Hakuna mtu mwenye nitaenda kwake na hakuna kwenye najua naenda. Hakuna. Nikakaa na yeye hadi akanisaidia nikajifungua. Kanisaidia kabisa. Tena alinisaidia vizuri sana kama mtoto wake. Lakini tukakaa sana. Mtoto akafikisha kama 2 years. Kaanza kunisumbua.
Anataka mtoto juu amenilelea huyu na tuko kwa nyumba moja, ati sasa mimi ni bibi yake. Mlikuwa mkiishi kama bibi na bwana wakati huo? Sasa nikamwambia sasa si mimi niko tu na utakuwa unanisaidia kila kitu. Akasema si nimekusaidia kutoka hapo hadi saa hii, siwezi nikakuruka. Hajai nipeleka kwao na sijui kwao ni wapi, lakini yeye huwa ananiepa. Tunakaa siku 2-3, anaenda anasema anaenda kuona mamake. Hivyo hadi mwisho venye niligundua ako na bibi, nikamuuliza. Na hiyo wakati sasa kugundua, nikakuta niko na mimba yake ya mtoto wa pili huyu sasa msichana. Akaniambia utakuja kujua kwetu tu, usijali. Tukakaa hivyo tu hadi nikajifungua mtoto wangu. Nikaona tena ni kama baada anataka tuzae na yeye. Nikasema hapana, acha tulee hawa kuwe kwanza, tujipange ndio. Hata sijui kwenu tutaenda aje na wewe ujui kwetu, yani tunaishi tu hivyo. Akasema hiyo sikujalishe, mradi unakula, unakunywa, unaoga, unakaa vizuri. Nikasema hapana. Akakaa kaona tu, akaanza tena kutesa huyu wangu mwenye sasa alinikuta na mimba yake. Akibai kitu haezi pea huyu mkubwa pia, si watoto akiwa wawili na wagawanya. Yeye hapana. Hivyo tu nikaona tu madharau ikaanza. Hivyo tu mwishoe akabeba vitu akakuacha, akaniacha hapo. Sasa nikabaki tu na watoto wangu, nikakuja huku tao. Si hizo pesa zangu nilikuwa nazo kwa mfuko. Tena sikuwa nimemwambia niko na pesa. Hizo pesa ndio nilikuja nikasaidika nazo huku. Nikakuja nikashuka hapo Ngoja. Kufika saa 4 usiku nikasikia mtu anaongea Kiluya, msichana. Nikamuuliza, na wewe si ni wa nyumbani? Nikamsimamisha. Nikamuuliza, habari yako? Nzuri. Sasa akaniuliza, unaenda wapi? Nikasema nimefika na sijui naenda wapi saa hii. Sasa akaniambia, ninaweza kusaidia pa kulala? Nikasema nikamwambia niko na watoto hapa. Akasema ni sawa, nitakusaidia. Sasa venye ilifika asubuhi, nikamwambia sasa tufanye aje? Unaweza pata kazi unisaidie? Akaniambia hapana, saa hizi ni ngumu, lakini nikipata nitakwambia. Tukakaa hivyo. Akaniitia kazi ya nyumba. Kaenda nikafanya mwezi moja. Hiyo nikalipa nyumba. Nikaacha tu nimedeposit. Alafu tena nikarudi nikafanya. Nikapata ya kununua vitu kwa nyumba nini. Nikatoka sasa. Maisha ikaanza sasa kukua na watoto wangu hivyo tu. Sasa wanasonga, wana grow. Siku moja tena nikaenda, sasa tukahama huko, tukaenda mashambani sasa kusaidia Kiambu huko. Tukakaa huko, nikakaa na watoto wangu huko juu. Mimi kazi yote nafanya. Ya kulima, hiyo ya shamba, kila kitu nafanya. Nikakutana na huyu mwanaume sasa mwenye alinizalisha, huyu mtoto wangu wa 3. Huko pia yeye ana survive tu na hiyo maisha. Akaniambia atanisaidia kila kitu. Kila chenye nitataka atanisaidia. Si tukakaa na yeye tu, tukakaa vizuri. Akachukua watoto kama ni wake, siku ya Sunday anawatoa anawapeleka out, wanarudi. Anarudi na kila kitu, nikaona huyu hatanisaidia, si ndio? Wakati mmoja ikafika akasema yeye pia anataka mtoto. Sasa mimi nikasema si tukae kwanza. Akasema tukae nini na hao wameshakuwa wakubwa na tunaishi tu pamoja. Mimi nikajiachilia tena, ndio nikapata huyo mtoto mdogo. Tukakaa na yeye, maisha ikaanza tena yeye pia kubadilika. Nikaona tena akapenda huyu wake tena hawa hawapendi. Mimi nikashindwa, kwani mimi nakutananga na nani? Mtu anakupenda wakati una mtoto wake, lakini ukishapata na kuondoka, hiyo upendo yenye alikuwa anakupea ninamalizia kwa mtoto wake. Sasa nyinyi tena hamuna kazi yake. Nikahama. Ndivyo ulikuja hapa? Okay. Bado tu nikahamia huko lakini place nyingine. Sasa nikakaa na watoto wangu, tukarudi tena tukaenda wapi? Kinungi. Nikakaa huko na watoto, nikaona tena maisha imekuwa ngumu. Nikaambiwa niende Saudi. Ndio niweze kulea watoto.
Na hakuna mtu alikuwa anataka hao watoto. Lakini aunti yangu venye alisikia naenda Saudi alifurahi sana. Akasema kama unaenda Saudi niletee watoto. Nitakuangalia watoto. Na ukipata kitu wewe ukituma. Kaambia nitatuma juu ya watoto. Sitaki wateseke. Akasema sawa, leta watoto. Hiyo siku tulikuwa tunaenda shule. Sasa pesa nilikuwa nayo nikaweka kwa gari wakaenda. Alafu pesa ingine nikatuma kwa food. Sasa mimi nikaenda shule. Shule ya training ya kwenda Saudi Arabia. Okay. Sasa nikafika huko. Hatulipishwe kitu. Tukaingia tu tukasoma. Si mnasomanga wiki 3. Ya 4 mnafanya mtihani mnatoka. Sasa tukamaliza hiyo ya 4 ndio tukaambiwa tuende sasa tuhagi watoto. Sasa tukuje twende. Kila kitu imetoka. Passport imetoka. Kila kitu iko sawa. Mimi nikakuja. Kaa nimeenda nyumbani. Nikaangalia watoto venye wanakaa. Nikasema sasa ni mwezi moja. Watoto wanakaa hivi. Na nikienda miaka yenye tumesaini huko itakuaje? Kwani ulikuwa unakaaje? Watoto walienda wakakonda. Wakawa tu sasa ni hawajulikani. Na ni mwezi moja yani. Sasa nikashindwa sasa hii ni nini? Kai. Niliona watoto wale nikasema sasa hii ni nini? Na nikitoka hapa sasa niende watakuaje? Ninaambiwa mara pesa hakuikuwa na ya chakula nini. Kale kadogo sasa kama konda kabisa ukakaangalia hata kaonekani vizuri. Nikasema tu kwa roho yangu nikasema nimebeba vitu zote nimeleta. Na hakuna tena venye nitazichukua niende nazo. Hakuna. Juu atajua huyu mtu aendi. Nikaacha. Nikamwambia cha kwanza niende nitafute pesa ya food nitumane ndio nifanye nini? Ndio niende Saudi. Sasa venye nilifika huku mama mmoja akaniambia we kama unasikia vizuri usiende Saudi. Kama umepata watoto wanakaa hivi. Ukienda sasa utaitwa wamekufa. Kwanza yako kadogo sasa. Sasa nikakaa chini na akaniambia kaa chini ufikirie kwanza. Saudi si kuzuri, watu wanakufa. Sasa akaniambia ungekuwa ni mama yako. Asa ungemwachia chenye anakula kidogo ndio watoto wako wanakula. Na sasa unaenda unaachia nani? Kamwambia hapo umenichanua. Acha tu nikae kwanza nifikirie jinsi ya kuwasaidia watoto wangu. Mimi nikakuja nikakaa chini nikafikiria. Nikaenda nikaajiriwa kwa hoteli. Nilikuwa nafanya kazi vizuri sana. Lakini bosi yangu akafika mahali. Juu alikuwa ananilipa vizuri. Nalipa nyumba yangu. Then natumana ya shule. Nalipa nyumba natumana ya shule. Lakini sasa akafika mahali. Venye unaongea na customer. Customer akikuja wanauliza. Sasa jina ya huku. Nilikuwa naitwa Eliza. Customer akifika wanauliza. Eliza wako wapi? Wasiponiona wanaondoka. Ani kama wanioni kama siyuko karibu. Ama pengine nimeenda off hawaingii. Wengine hawaingii wanaenda. Kama niko naona customer anajaa kabisa. Sasa bosi wangu akaanza kulalamika. Mimi napendana na wale customer. Kila mtu atakuwa ni wangu. Nikamwambia hapana. Venye unawasafu ndio wanazidi kukuja. Kuna customer anaweza kuja aseme anataka food na anataka mkule wote. Mkipiga story. Hiyo food ya mibai hiyo ndio mnakula na yeye ili maybe mwingine ametoka kwa nyumba na mastress zake. Anasema acha niende mahali fulani nikipewa tu story nitaridhika. Unaona? Sasa wakikuja mimi nilikuwa na wasafu vizuri. Mwingine anakuja anasema tukulanishe na wewe hapa. Sasa bosi wangu akikuja akikuta tukikula na kwa sahani anasema kwani wewe kila mtu ni wako? Sasa hivyo tu akaanza kunichukia. Mshahara alipei kwa sababu anaona naachiwa hapo pesa juu. Akikuja hivyo ukianza kuongea
kitu inamtoka tu. Anasema shika 500 ama 200. Sasa anaona akinipea hiyo na tena yeye pia atanipea, anaona hapana. Ikifika saa ya kulipa anakuambia sina leo pesa, sijaona pesa. Na sasa umefanya kazi kwanza hiyo siku umechoka kabisa, anakuambia hakuna pesa. Sasa tukaenda hivyo, nikamuuliza nitazidi kufanya kazi, nyumba nitalipa na nini? Mimi mwenyewe nikifika kwa nyumba niko na mahitaji yangu. Nyumbani watoto wanataka pesa, nitafanya nini? Kaniambia nikipata pesa nitakupea. Hivyo tu. Baada ananisumbua tu, nikasema hapana. Itabidi nimeondoka, nitafute jinsi nitapata pesa ya kusaidia watoto. Juu naona shule ni wewe, chakula hawana baba, ni mimi ndio tegemeo. Sasa nikasema nitafanya nini? Sasa nikahama huko kwenye nilikuwa, nikakuja hapa. Nikakutana na rafiki yangu. Hata alinikujia hapa. Kwa nimelala tu. Kwanza tulienda kufua. Aliniita tukaenda kufua. Kibarua ya kufua. Tukafua, hiyo siku tukapewa shilingi 500, tukagawana 250. Nikakuja nikaweka, hata nilikuwa na stress, si kununua food, nikalala hivyo. Nikazieka pale, kufika jioni nikapigiwa simu, mtoto ni mgonjwa. Nikakimbia kwa duka, nikaweka pesa, nikatumana. Kesho yake tena akakuja, kaniambia leo tunaenda wapi? Nikamwambia acha tu tutembee leo asubuhi, tutembee tuone kwenye tutapata kazi. Tukawekewa manguo hapo nje, tukakuta kazi. Tukawekewa manguo na viatu mingi. Tunalipwa bado hiyo 500. Tulifua kutoka saa 2 hadi 6 ndio tunamalizia viatu na ni 500. Nikamwambia Kai, hii kazi inanichokesha sana, sijui nitafanya nini. Yaani ukinama kesho yake ukibulid na vibaya kabisa. Yaani si unajua kama hujazoea kufanya kazi ngumu. Nikamwambia mimi sijui kesho kama nitaamka. Akaenda akapika kwake, je, ako na bwana anamsaidia kila kitu. Sasa akaniambia kama utawezana na hiyo kazi ya kufua, tutatafuta kazi nyingine ya kufanya. Nikamwambia hiyo kazi tutatafuta ni nzuri, itatoa kitu. Na akasema yeye itatoa kitu. Na akaniambia na ujiachilie, ukue umejiachilia vizuri ndio upate hiyo pesa. Sasa nikamwambia ni sawa. Nikamuuliza ni kazi gani? Akasema hapana, nitakupeleka mahali kuna reggae, kuna ngoma mahali usiku. Akaniambia tutoke kama tumevaa vizuri, tuende tubangaishe huko. Sasa mimi nikamuuliza na wako naye? Ati hapana, huyu ana shida. Tukaenda tukakaribishwa vizuri. Sasa tunaenda Ongwaro. Tukaenda huko tukakaribishwa vizuri. Tukakunywa. Tukakula. Sasa ikafika bosi mmoja akakuja. Sasa huyu naye akanifinya niingie box yake. Akanifinya na sasa sikuwa najua kujiongelesha vile nilikuwa najiongelesha kule. Sasa nashindwa sasa hapa tunaongea aje, lakini akanifuta tukatoka nje tukaongea, akanifunza vile nitaongea. Sasa akaongea na ule, sasa si ndio huyu? Mtu wako ndio huyu, na yeye pia ako na wake. Sasa tukamaliza tukakunywa, sasa ikafika kilabu zikaanza kufungwa. Sasa yeye unaenda wapi? Tukaenda akachukua nyumba, tukaenda kulala huko. Sasa mimi nikamwambia tunaenda kulala na wewe, na mwingine akatuya ameenda kuna ule. Sasa nikamuuliza mimi naenda na wewe kivipi? Akasema hapana, si tuenda, sio uko na haja na usaidizi yangu. Nikasema yeye. Tukaenda tukafika hapo. Nikamwambia sasa inafaa tutumie kinga. Akaniuliza kwani uniamini? Nikamwambia hapana, sikuamini na wewe uniamini, mimi sikuamini. Sasa unaona sasa hatuaminiani. Juu mimi unijue sikujui. Si tutasaidika aje? Akasema haina shida. Akaenda kwa gari, akatoa trust. Kuja tukatumia. Asubuhi kufika alinipea 4K. Akasema nimpe namba. Nikampea namba na akaniambia hiyo siku nyingine haiwezi kula sweet na karatasi.
hapana. Nikamwambia hapana, kama tutaenda kupima basi itakuwa ni sawa. Akanipa hizo pesa. Alinisaidia yenyewe. Alinisaidia. Nikakuja nikatuma 2,500. Nikabaki na 1,500. Nikasema acha nipeane deposit nyumba kidogo, alafu hiyo 500 nifanye ka shopping ka nyumba. Nikaona nimesaidika sana sana. Tena siku nyingine sasa akaniambia twende hapa Limuru. Tukaenda. Hapa na kunanga pesa sana. Lakini tukapata tena, huyo akanisaidia 1,000. Na unajua sasa mnakaa naye hadi asubuhi, haizi toa hivyo pesa yake hivyo. Kanipea 1,000. Nikakuja tena nikafanya mahesabu yangu, nikatumanisha 800, nikabaki na 200. Hiyo unajua inasefu watoto wangu shule na huyu mdogo. Inanisaidia sana. Sasa hiyo ndio kazi unafanyanga kila siku vile ukiishi hapa? So kwa hii kazi unapata changamoto gani that unapatana na watu wanataka tu kukutumia then wakupe pesa? Una meet watu wana kutreat aje? Hii kazi kuna changamoto gani? Kazi ni nzuri na ni mbaya. Na si kupenda niendelee kufanya hii kazi. Ni mbaya kabisa. Juu kuna wakati nikaenda na huyu rafiki yangu, sikuwa nimejua amebeba kale kadawa. Tukaenda, bosi mwenye alikuwa amekaa na mimi alimuona kuna pesa sana. Akamwekea hiyo kamchele kwa glasi yake. Kumbe ule mwenye ako naye ashamuona. Kwambia tulipigwa. Na mimi sikuwa hapo. Na hata sikuwa na hiyo akili ati amebeba. Lakini walisema juu tunatoka pamoja tulipanga hiyo mbinu. Tulipigwa vibaya sana. Hata mimi sijui vile nilifika hapa, sijui. Nilijikuta tu hapa kwa nyumba. Huyu naiba yangu ndiye alinisaidia. Asubuhi akaniletea madawa. Akaona tu nimesidiwa kabisa, nikapelekwa hosi. Watu nyumbani wanajua ndio kazi unafanya huku Nairobi ama unawaambianga unafanya nini? Hata wanaonanga tu nikiwatumia kitu, hawajui kazi nafanya. Juu hata siwezi taka wajue. Kwa sababu siku moja niliambia ndio yangu sina kazi kabisa. Kazi yenye nilikuwa nafanya nilifutwa, yani tulisimamishwa. Sasa sina kazi. Hiyo siku alikuwa ameniomba pesa, nikamtumia 300. Sasa hiyo last born yake akaniuliza, unaweza tuma shilingi 300 kwa watoto 3? Hizo ndio pesa unaweza tuma peke yake? Unafikiria wanakula mawe, wanakunywa mawe? Mimi nikamwambia hapana, sina kazi. Hata una kazi unafanya nini huko? Si ukuje nyumbani? Nikamwambia hata fare peke yake sina. Ati mtu hawezi kaa town kama hana kazi. Kwani unakaa kwa muti? Nikamwambia hapana. Lakini sasa sina kazi. Wako nielewa kabisa. Akaniandikia message. Akaniambia kufika Monday wewe umechukua watoto wako. Nilikaa hapa kwa nyumba. Kufika saa 2:30 nikatoka. Nikaenda kwa mkahawa, kwa kilabu. Yaani kae kama nategea nani ataingia. Kaka hapo. Bosi mmoja akakuja akaingia. Bahati nzuri akakuja kwenye niko. Akaniuliza umekula? Nikasema bado, lakini nataka nikunywe hii kwanza. Nisikie venye nitajisikia. Akaniuliza mbona umeboeka? Nikasema hiyo ni style yangu. Akasema hapana, uko na stress. Akasema yenyewe ni stress niko nayo. Akaniuliza unataka usaidike aje? Mimi nikamwambia watoto wamefukuzwa shule, sijui venye. Alafu nyumba nimefungiwa. Sasa nikamtanganya hivyo. Lakini hiyo wiki wako wameenda yenyewe. Hiyo wiki wako wameenda juu sikuwa nimepata pesa ya kuwapea ya shule. Wako wameenda. Akaniuliza nyumba unalipa pesa ngapi? Nikamwambia 2,000. Na shule nikamwambia
Akanipea karatasi akasema nimwandikie hapo kila kitu anisaidie. Nikamwandikia kila kitu. Alinipea 10,000. Sasa wenye alinipea nikashukuru sana. Akasema hapana, wewe enda ukimaliza, akanipea na namba ya simu. Ukimaliza kama una stress, kama kuna kitu kingine na kusumbua utanipigia simu niambie. Hakuna kitu aliniuliza, imagine. Hakuna. Alinisaidia na roho yake moja. Nikakuja, nikasema shule, nikawapigia simu. Simu nipea namba ya mwalimu niongee naye kama nitakuwa nikipata kitu natuma shule ndio asifukuzange watoto. Yeye pia akaniambilia pesa zenye nafaa nimtumie, nikamtumia. Hizi zenye zimebaki nikatuma kwa Fudi. Hata walishtuka sana. Nikawatumia nikabaki hivyo. Lakini huyu alikuwa amenifanyia shopping ya nyumba. Sasa hizi pesa zote tunani niliwagawa hivyo, ya 10k. Hivyo nikamalizana na wao. Sasa nikakuja tu nikaendelea hivyo na bado sasa naifanya hiyo kazi, lakini iko na changamoto kubwa sana. Nikipata hiyo kazi ya kufanya, yani niende tu nikae chini tu, yani nifanye hii kazi hata kama ni ya kuuza hiyo makaa. Nikae nifanye hiyo kazi na nichukua watoto sasa mimi mwenyewe nikae nao. Kuna venye wameleta hiyo shule ati hiyo nini? Naitwa aje hiyo CPC? Naona wanaingia class 5. Hiyo si ni pesa. Na wanasoma klasi moja wote. Aka tu kadogo ndio kanaingia 1. Sio maana hapo kuna changamoto. So hii ndio maana umesema ufungue roho yako, ushare story yako ndio upate usaidizi. Na unaweza taka mtu mwenye anakuangalia, unaweza taka akusaidie kivipi? Naweza taka tu, yani mtu akijitolea tu watoto tu shule. Shule tu ndio mambo yote. Watoto wangu akisoma, hata nikilala njaa sisikii vibaya. Unajua hii mambo ya CBC, nataka ukae na watoto wako hapo wakitoka shule. Unajua venye wako huko, hata wakiulize eti tuseme mtoto ametumwa nyumbani asaidiwe kama nini, asaidiwe kama homework, nani atamsaidia? Hakuna. Unajua hata mwenyewe sijasoma, lakini kwa sahi unajua saa hizi CPC ukikaa chini uuliza mtoto uliambiwa nini na nini, si atakuonyesha alafu utamsaidia kwenye ataweza. Unaona? So kwa mwenye anakuangalia saa hizi na angetaka kukusaidia, unaweza kubali kupeana namba yako ili akupigie simu, aelewe kwenye unaishi na akusaidie vile kwa ulingana na uwezo wake. Unaweza kubali kushare simu yako, namba yako ya simu? Namba yangu ya simu, mwenye anataka kunisaidia kitu kidogo upande wa watoto ni 0799521764. Italeta jina gani? Italeta Brenda Juma. Okay. Kuna kabiashara umeanzisha ka kibanda. Ulianzisha lini? Ni nini unafanya na kanaendelea aje kwa biashara? Ni nini unauza hapo? Sasa hapo ninauza tu, nimeweka hapo, natengeneza tu simsim, alafu nimenunua omena kama mkebe moja, alafu na nini, avocado hivyo, kitunguu, nyanya hivyo. The reason umeanzisha hii biashara ndio ikusaidie uache hizi kazi zingine zenye unafanya zenye hautaki watoto wako pia wajue. So unaomba sana hiyo biashara ikisimama, at least inaweza kushikilia uweze kuleta watoto wako hapa. Kabisa. So mwenye anakutazama anaweza kusupport aje kwa hiyo biashara? Anaweza support hivi. Hata akipata tu hata makaa anaweza nisaidia. Ama hata mwenye yako kama na omena hivi akisikia bei mahali ni mzuri, hata njugu pia nauza. Yani ni vitu tu za soko. Ingalau sina nini umbrella, nauzia tu pale kwa jua. Hapo tu nimeweka kwa barabara. Lakini nikipata kama kaduka hivi niweka hapo kwa kibanda, itakuwa at least. Okay. Nataka tu hata nikiweka tu kazi kama hii ya makama, hii kazi ya makama kuuza hiyo kibanda hivyo. Hiyo inaweza nisaidia watoto wangu tu wasome na niwachukue nikae nao
mimi mwenyewe. Najua nikikaa na watoto nitajua venye wana survive. Nitajua mtoto anataka hivi na hiki hataki. Unaona? Na ninaweza msaidia. Unajua mtu yote akiwa na mama yake au anafurahi. Anafurahia sana. Unajua hata mama angekuwa na hakunilea, saizi angekuwa analea wajukuu wake. Unaona? Mama kwa wapi saizi? Mama aliaga mapema. Aliaga nikiwa na 10 years. Na hapo siku hata namjua. Nilienda tu hosi nikaambiwa enda odi fulani, mama yako ako hapo. Lakini kufika hapo siku hata namjua sura. Sasa venye nilitaja hiyo odi ndio akaniambia mama yako ndio ule pale. Kufika pale mama yangu aliniitisha tu soda. Kumpe hiyo soda akaniambia ndo nitie babako. Mimi nikatoka nje. Hata si kufika kwa geti akakufa. Pole sana. Hiyo daktari akaniita tena akaniambia usiende. Acha tu juu alikuwa anaacha tu kukuona wewe. Sasa wewe usiende. Huyo amepumzika. Nikashinda amepumzika kivipi? Ameshapona. Wakaniambia sikuwa nimejua kama amefariki. Pole sana. Unajua sasa watoto wangu wakitaka usaidizi hawezi pata. Unajua mama angekuwa hata naambia huyo sister yangu nitumia kitu ya sukari. Watoto wangu wanakulia hapo. Akipigia brada yangu fanya hivi anafanya. Lakini watoto wangu wanazidi kukua na yeye. Unaona? Lakini sasa unaona hayuko. Hawana shughuli na mimi. Pole sana. Hata mtoto akimwomba tu pesa ya peke yake ya bairo, anamwambia hiyo si kazi yangu. Tena anamwambia sina pesa. Na ni saya ni ya kalamu ya kuandika. Anamwambia sina pesa. Hivyo tu na anamaliza. Pole sana Brenda kwa yale ambayo unapitia, na ni matumaini yetu kwamba utapata usaidizi kupitia kwa vile umeshare story yako. Na familia tuko iko na watu wa karibu. So tutawaomba kwa unyenyekevu sana wale ambao wanasikiza historia ya Brenda. Umesikia zile changamoto zote amepitia and the hope that she has to live with her children a decent life and raise them as a mother should. So you're there and you're watching this story and you'd like to help her. We will share the number on the pinned comment. And as always, we thank you so much for watching our shows and always supporting our guests. Once again, we thank you for watching us until the end of the show. My name is Yvonne Kawera, and until next time, keep it to go.